tunafanya kazi na TVETs ili tuweke hizi digital laboratories kwa TVETs. Hii tumefungua leo rasmi ni moja ya hizo digital laboratories. Tunataka wasichana wetu na vijana wetu wapate ujuzi ya kutosha ya kidigitali. Wakifanya hiyo, wakisomeshwa, vile vile tunaenda songa mbele kama serikali ya kwa kutowatafutia kazi. Kazi ya kidigitali. Hiyo ndiyo kazi ambayo tuko nayo kwa sasa katika dunia ya kisasa. Ile kazi ya kitambo ya kunyonga tai na kukaa kwa ofisi, hiyo kazi sasa imeisha. Na hata ukipata, itakuwa kwa pesa, msara ya pesa kidogo sana. Kwa hivyo shamba ambayo tuko nayo leo ni kompyuta. Jembe ambayo tuko nayo leo ni akili. Tunataka kuwezesha vijana wetu na wasichana wetu kupata ujuzi ya kutosha katika hii eneo ya teknolojia na vile vile wapate kazi. Kwa mfano leo tumeelezwa na kijana moja hapa kwamba katika sekundi 60 anaweza pata kiwango ya shilingi 2000. Kwa hivyo tunataka kuhakikisha Wakenya kwamba hii mpango yetu ya kidigitali ndio nafasi ya pekee ambayo tuko nayo ya kuwezesha vijana wetu na wasichana wetu kupata kazi. Vile vile tunataka kuhakikisha kwamba tunaweka internet kwa masoko ili wamama wapate mtandao kwa masoko, waweze kuwasiliana na suppliers wao kwa njia ya mtandao, waweke bidhaa zao kwa mtandao ili wanunuaji waone kwa mtandao.